yangu ambaye hapo na mizizi pia katika mji wetu wa Malindi, especially katika maeneo ya KD pale bwana Kisundogu. Lakini kwa nini niseme mimi ndugu yangu wakati Dimosh GWIJI mwenyewe yupo ndani ya studio? Inakuaje bro? Niko fit ba. Upo freshi kabisa. Inakuaje za life ni na nini na mambo kama hayo? Ah, nimezoea kuishi. Ah, corona. Unajua Dimosh, mimi mara ya kwanza nilipolisikia ile jina, nilikuwa najiuliza kwa nini ukaamua kuweka neno GWIJI? Unajua GWIJI sio jina dogo ndugu yangu. Si ndio? Aha, kwa nini ukaamua kuweka neno GWIJI katika jina lako? Sasa unajua wakati nilikuwa nikisomea huku Malindi. Mhm. Nilikuwa primary nilikuwa niko pale Karima. Mhm. Alafu sasa unajua pale tukicheza GWIJI na nilipewa kitambo sana. Okay. Pale shuleni nilikuwa najitaga Dimosh Generali. Dimosh Generali. Yeah. Aha. Yani general. Mhm. Sasa unajua kwa sababu mimi napenda kucheza hizi, nilikuwa napenda music na vile drama pale shuleni. Mhm. Sasa Karima primary. Yeah. Okay. Yeah, nilikuwa mdogo. Aha. Sasa hapo ndo nilipata kama wale watu wale wafuasi wangu wale walikuwa wanapenda yani chenye unachokifanya vituko vyangu hivi. Mhm. Mhm. So walikuwa naona kwa sababu kwa darasa pia nilikuwa nafanya vizuri. Yeah. Nilikuwa mwerevu na siringi. Okay. Aha. Unaona? Yeah. Na vile vituko pale nilikuwa nafanya, sasa watu walikuwa wananiita General Dimosh, General nini. Sasa kuna kijana mmoja alikuja yani. Mm-hmm. Akanambia yani wewe, mm-hmm, yani wewe unakuwaga GWIJI. Yani wewe kila jambo unaingia ndani unajua tu hivi hivi ushajua na ushaingia. Okay. Kama zao unakuwaga GWIJI. Okay. Sasa hapo venye alinita hivyo, mm-hmm, alishindaga yeye akiniita anitaja tu GWIJI. GWIJI. Oh. Sasa ikashika na nikamwambia eh, bana nataka ni change sasa ikuwe. Badala ya generali niweke GWIJI. Niweke GWIJI sasa. Okay. Wala kitu ambacho hakiku change ni Dimosh. Dimosh. Dimosh, Dimosh inakujaje? Sasa Dimosh inakuja na majina zangu kamili. Mm-hmm. Kwa sababu unajua mimi ni mjaka. Okay. Nimezaliwa huko. Sasa Dimosh ni kumetoka na ile jina ya Omondi, Omosh. Okay. Yeah. Okay. Sasa hapo kwa Omosh mimi yangu nikaweka Dimosh. Mhm. Sasa hivyo ndo nileta hiyo jina ya Dimosh GWIJI sasa. All right. Bwana afadhali umekuja studio hapa, mtu kutoka maeneo ya Nyanza. Kuna vitu vimekuwa vikizungumzwa kutoka lile eneo. Yeah. Bwana nasemekana nyinyi mabingwa bwana kwa masuala ya kuwa romantic bwana do. Hatuchezi na mapenzi baba. Eh? Unajua kutreat wanawake. Yona si siri. Hiyo ni kweli? Eh. Okay. Yeah. Kwa hivyo sio swala la maneno maneno tu. Ah, sio maneno baba. Aha. Tukemua, watu wa Nyanza hatari. Ah, tukiamua kuspend kwa msichana. Mm. Anataka kiani akitoke kwa kama historia kwa maisha yake. Kwa maisha yake. Eh, bwana nimo shwewe kwa mtoto wa kike nyingi umetumia ni ngapi? Nini hiyo? Mtoto wa kike ambaye umetumia hela nyingi sana yani kwake ni shilingi kama ngapi hivi? Ile kidogo yenye nimetumia ama pesa kubwa. Ile pesa kubwa yenye umetumia kwa sababu ya mtoto wa kike. Inaweza kufika kama shilingi ngapi? Inaweza fika si mingi sana, kitu kama 1800. Sio mingi hiyo. Yeah. Yes, ni gari moja tu. Okay, bwana Dimosh GWIJI yupo ndani ya studio. 29 dakika zimekatika baada ya saa 12 ikiwa ni majira ya Afrika za Mashariki. Bwana sema nasi hapa ndani ya 87.7, tupo ndani ya soko thabiti la burudani. But you already know, mimi naizungumzia mzuka level kama kawaida. Ikiwa nambari za simu ya moja kwa moja 0711310304. Vile vile pia kumbuka tupo live kupitia kurasa zetu za kijamii pale upande wa Facebook, kwa hivyo unaweza kulink up na sisi pia kupitia Radio Jahazi 87 bwana nukta 7. Ukaweza kutupatia hisia zako, ukaweza kutupatia kile ambacho ungependa kumuuliza Dimosh GWIJI. Mimi kabla hatujaanza Dimosh, ningependa kujua kwanza. Najua kwamba wewe ni umetoka kule Nyanza. Ehe. Lakini pia wewe ni mtu ambaye Kiswahili unakielewa. Yes. Lakini still umeweka unyumbani katika ngoma zako. Ehe. Haya maamuzi ilikuwaje kwaje? Basi ndio nifike kitambo nilikuwa napiga ngoma za Kiswahili mzima kabisa. Hizi mm-hmm. Wakati nilikuwa nimeanza muziki hapa vizuri kabisa Malindi. Mm-hmm. Mm-hmm. Nilikuwa napiga bongo flavor. Oh. Vizuri kabisa. Mm-hmm. Lakini sasa huo wakati na maproducers tulikuwa tunafanya nao kazi. Mm-hmm. Sasa unajua nilikuwa naenda pale studio. Mm-hmm. Ikifika mali nikipiga ngoma ya nikipiga na Kiswahili, mm,
haiku inakuja na ile vibe. Ile vibe yenye nataka ifikie watu vizuri. Okay. Kuna venye vibe ilikuwa ina miss kidogo, though ilikuwa tamu ukisikia. Mm-hmm. Lakini pengine ile touch nataka bado ulikuwa hujaridhika na kile ambacho kinatolewa pale. Ehe. Okay. So huo wakati nilikuwa nafanya kazi na producer Unda. Mm-hmm. Tulikuwa studio fulani inaitwa Bomba Records. Okay. So wakati nilikuwa naenda pale studio, mm-hmm. Unda alikuwa nakataa kunirekodi mpaka niambie andika mistari ya Kijaluo. Kwa hivyo mtu ambaye alianzisha hii safari ya wewe kuimba Kijaluo ni Unda, ambaye ni mitaa Kisauni. Alikuwa nakataa kunirekodi mpaka niambie andika verse ya Kijaluo ndio uweke kwa hii ngoma. Okay. Na alafu namwambia sawa, hebu nipe nafasi kidogo. Alafu sasa wakati huu ilipata mimi sasa ndio niandikie mistari kwa Kijaluo ilikuwa ngumu sana. Mm-hmm. Ilikuwa inanipea wakati mgumu sana, nilikuwa nakana natafuta hizi maneno. Mm-hmm. Sasa kuzipanga ikuwe ngoma moja ilikuwa inanisumbua. Okay. Lakini akanifunza nikazoea. All right. Na unajua yeye hata elewi Kijaluo lakini akanifunza nikazoea. Ika ukazoea. Okay. Wanasema mziki hauna lugha lakini unajua huwa tunakwenda tuna vibe na feeling la burudani. Lakini pengine nitake kujua hivi unajua bila shaka wewe hau target soko la Nyanza peke yake. Yeah. Una target soko la kimataifa kabisa. So hii kuimba ki lugha ya nyumbani. Wewe unaichukuliaje na target ambazo uko nazo za kimziki? Hiyo target yake ni kubwa sana kwa sababu mm-hmm. la kwanza kwa nini nime switch kuimba Kijaluo hivyo mm-hmm. rap ya Kijaluo mm-hmm. ni kwa sababu hapa Kenya mm-hmm. Kenya nzima mm-hmm. hakuna town utakosa Mjaluo. Ah, okay. aha hiyo ni kitu la kwanza. Okay. Hata nikipeana example mm-hmm. hao wasanii wengine wanaimba hizi mziki za Ohangla za Kijaluo. Yeah. Wanakujanga kuperform Mombasa. Yeah. Wanakujanga kuperform Malindi. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Sasa niambie wanakuja kuperformia nani? Yeah, na wao wanapiga pure tayari Kijaluo. Ehe. Okay. Na wanaendaga mpaka huko America huko majuu wanaenda kuperform. Oh, kwa hivyo uwepo wa jamii ya Nyanza katika sehemu nyingi za dunia ndio ilikuwa kupatia moyo pia kwamba inaweza. Yeah, inaweza. Okay. Alafu pia mm-hmm. Kitu moja ambaye nilikamkugundua nilifanya research yangu. Mm-hmm. Nilikuja kupata mm-hmm. Ngoma za Kijaluo kuna venye zinapendwa tu ina fura fulani yani. Ina kautamu kake yani. Okay. Na bila shaka by the way track nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend of late zimekuwa na kaujaluo pale ndani. Watu kama kina Okelo Max ni watu ambao tumeona wanafanya vizuri sana na wameendelea kufanya vizuri sana. Yeah. DIMOSH GWIJI kwa sasa hivi yupo na track ngapi? Niko na album 3. Album 3. Yes. Mm-hmm. Ambazo kwa sasa hivi mm-hmm. Hizi album ziko tayari. Mm-hmm. Nitakuwa sasa naanza kufanya launching zao. Okay. Na wakati nitakuwa natangaza kufanya launch ya album ya 3. Mm-hmm. Nitajumuisha watu wengi sana. Nitakuwa naita wageni pia wakuje. Okay. Nita invite watu wakuje. Mm-hmm. Na vile vile nita communicate na mafans wangu mm-hmm. Kwenye mtandao zangu ili kabisa tuweze kupatana nao ili wajue kabisa ili anaweza support afike. Afike. Yeah. Hizi album 3 ambazo unazizungumzia tayari zimeshaandaliwa? Yes, zimeandaliwa. Ni vitu ziko tayari. Ni mimi ndo nachelewa. Oh, ni vitu ambavyo tayari vimeshapikwa. Yes. Unajua ndugu yangu kutayarisha album 3 mpaka useme ya kwamba zipo tayari sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. DIMOSH GWIJI kuna majemedari nyuma yake ambao wamesimama na yeye kimziki ama ni DIMOSH kama DIMOSH? DIMOSH hivi nikianza hii mziki tulikuwa kwenye kikundi. Mm-hmm. Na tulikuwa tumejita majina tofauti. So kuna pia wakati nikatoka Malindi nikaenda kule mji wa Kisumu. Mm-hmm. Nikakaa Kisumu kidogo nikapatana kundi lingine pale pia. Mm-hmm. Tukakaa pamoja. Okay. Tukaunda group fulani pale ambayo inaitwa Majemedari. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Sasa ni Majemedari wakati nilikuwa nimeunda. Mm-hmm. Nilikuwa nimepata vita kidogo. Unajua lazima upate yule mtu ambaye anakupiga vita kidogo. Mm-hmm. Kwa nimepata vita kidogo eti yo jina mnajiita Majemedari au inatumika sijui Malindi ama nini na nini. Mm-hmm. Nikamwambia
Hao ni hao na sisi ni sisi. Ni sisi. Na flavor tunapiga mziki ni kwambia jina majemedari ni jina ya Kiswahili. Yeah. Sisi ya chukua jina la mtu. Okay, ilikuwa ni kikundi minajita majemedari na nyinyi pia. Yeah, kabisa. Kwa sababu pia huku kuna kundi ambalo lilikuwepo japokuwa kwa sasa hivi alipo. Yeah. Ilikuwa pia linajulikana kwa jina la majemedari. Yeah. Yeah. Jichwa jungu wanasema I'm inside from my village somewhere listening out rasi massive. Shukran sana ibwana na muona pa kupitia Facebook Live ya kwetu. Joshua mjukuu anasema bwana nikiwa pande zangu za kujidai Mkuyuni Mwanza Tanzania. Bwana nawapata vyema kabisa hapo studio kwa njia ya Facebook. Shukran sana ndugu yangu bado tuko pamoja. Dimosh una mtu sasa hivi akikuuliza Dimosh unafanya mziki wa aina gani? Jibu linakuwa lipi? Nafanya mziki aina mbili. Mm-hmm. Moja inajita Afrobenga. Okay. And Afropop. Afrobenga and Afropop. Yeah. Ndio mziki ambao wewe unaufanya. Yes. Na huu mziki ume ndio huu ambao uliuzaa wakati unaanza ama ulikuja baadaye? Hii ilikuja baadaye. Mhm. Juu nilikuwa nimeanza na mziki ya hip hop. Oh, rap ile pure kabisa. Yeah. Mimi okay. mimi ni rapa mnoma sana. Mbona ukatoka? Hailipi? Sasa sasa bado nina rap tu. Lakini sio ile, unajua mtu akwambia anafanya rap, kuna ile hardcore. Ni kwa kuna hardcore rap na pia kuna rap. Kuna commercial, wanaita commercial sasa hii. Sasa unajua nilitoka pale kwa sababu mimi ndo nilipenda flavor hiyo ya kitu kipiga yenu na utingishe kitu ile kabla hujaambiwa unacheza. Kuna watu Dimosh ambao wako na mtazamo wa kwamba mziki wa hip hop unajua ambao wewe ulianza nao na ukauacha. Yeah. So wewe uko na experience now. Mm-hmm. Ya kwamba ni ngumu sana kusukuma mziki wa hip hop ile pure hip hop. Yeah. Wewe unazungumziaje hilo? Ni soko yake ni ngumu sio rahisi. Mm-hmm. Soko ya hip hop sio rahisi kabisa, ni ngumu. Mm-hmm. Kwa sababu unapata kuna baadhi ya watu ambao wanaelewa hip hop. Sasa inategemea na approach ya msanii. Mm-hmm. Kwa watu. Mm-hmm. Hip hop unapata ndio uhiti pia inatetem kwa sababu wasanii ni wengi. Okay. Wa hip hop. Yeah, wasanii ni wengi wa hip hop. Mm-hmm. Na wanaipiga pale tena vizuri sana. Okay. Unaona? Lakini sasa unapata hapa pia unapata ugumu fulani na ukipeleka ngoma studio za zingine hip hop yako unapata kama bado hai sound kama vile ya ile yule mtu mwingine. Okay. Kwa sababu unajua production pia ziko tofauti. Mhm. Unaweza pata uko na yani uko na mistari kali, unapiga yani ngoma inatoka kali lakini saa zingine unapata kama producer amekuja akakuangusha. Okay. Haja kutengenezea beat fit. Okay. Sasa unapata kama ile hip hop inabo. Mhm. Lakini wewe binafsi. Yeah. Hii transition ya Dimosh wa kurap hadi kwa Dimosh wa Afrobenga na hii muziki mingine. Mm. Ililetwa na nini? Okay, kilichofanya nini hivyo? Kuna wanamuziki wa kitambo sana nilikuwa napenda kusikiza ngoma zao. Okay. Mbele kwa sasa hivi nafikiria kwamba hata hakuna mmoja wao sasa anaimba. Mm-hmm. Ama wengine pia nasema Mungu alishachukua maisha yao. Okay. Yeah. Kina nani hao? Watu walikuwa wameni inspire sana kwa music. Kwa kwanza walikuwa kina Gidigidi Majimaji. Majimaji, okay. Mickey Mosh. Okay. Yeah. Hao watu nilikuwa nasikiza ngoma zao sana. Alafu kulikuwa na rapper fulani alikuwa anajiita Kunguru. Aha. Alikuwa naimba na Mr. Lenny. Okay. Ndio naongelea TBT za Kenya hizo ndugu yangu. Yeah. Aha. Yeah. Alafu pale pia kulikuwa na Isa. Mhm. Yeah. Mm-hmm. Au ndio watu nilikuwa nasikia muziki wao unasikia mstari wanaandika pale ni vitu zimekoma. Mm-hmm. Na ni muziki ambao napendwa na kila mmoja. Okay. Sasa ndio nilikuwa najaribu kufuata nyayo zao bana. Mm-hmm. Yeah. Okay, bwana mpenzi msikilizaji wacha nikwambie hivi uko na neno ndugu yangu la kumtia moyo Dimosh Gwiji. Mimi nambari zangu za simu ya moja kwa moja zipo wazi. Utakuwa unasema nami bwana kupitia 0711310304 kama nilivyokujuza. Kwa sasa hivi ipo kazi yake fulani ambayo nataka niweze kuiachilia hapa tuweze kuipata ladha yake. Alafu tukirudi itakuwa tunazungumzia hizi album ambazo zinakuja. Tujue bwana collab ni ngapi? Je, hizi collab zipo na kina nani? Na pia vile vile bwana tutakuwa tunataka kujua Dimosh kabla aandike mistari huwa kuna mahali analenga ama huwa ni yale maswala ya leta biti alafu mistari inakuja baada ndugu yangu ya kulisikiza biti. Kwa sasa hivi pokea hichi kibao kinakwenda kwa jina la Dunda kutoka kwa Dimosh Gwiji.
kwamba Dunda ndo kazi ambayo ndo mbichi kutoka kwake kwa sasa hivi ambayo iko pale nje. Ningependa kujua kutoka kwako Dimosh. Tukianza tuna hii track inakwenda kwa jina la Dunda. Lengo kuu wakati unaandika hii ngoma ilikuwa nini? Ngoma ya Dunda. Dunda ni mziki ambaye ilikuja kwa sababu ya starehe, wacha niseme hivyo. Sababu ya starehe. Yeah. Kwa hivyo ni ngoma ya watu ambao wako kwenye starehe. Yes. Aha. Na watu ambao wako kwenye starehe. Mhm. Alafu watu ambao pia wanapenda kujisifu. Unajua kwa hii dunia, aha, watu hupendaa kusema eti wacha kujisifu, ngoja usifiwe. Yeah. Maana kuna mtu atakusifu. Jisifu ringa na mwenyewe. Anasema ujaluo ni gharama jamani. Wewe unataka kungoja mtu akusifu wakati yeye mwenyewe kuoni. Mhm. Eh, sasa jisifu na uringe kabisa yani. Oh, okay. Penda maisha yako. Mhm. Lyrics za Dunda zilikuja kabla ya beat ama baada ya beat? Lyrics za hizi zilikuja kabla ya beat. Kabla ya beat. Yeah. Ni mfumo wako huu ama kuna venye wakati mwingine wewe unakwenda studio unapewa beat alafu ndio utoe mistari? Sasa unaona huu muziki niliandika kitambo kidogo. Okay. Sasa wakati nilikuwa naenda kwa zile vitabu nilikuwa nikiandika mistari zangu nikapatana na hii. Na hii ngoma. Eh. Mhm. Hii ngoma nilikuwa nimeandika nikiwa niko class 8. Okay, mwaka gani huo? Eh, kitambo. Haikumbuku hiyo. Ndio uliandika hii mistari. Ndio niliandika na ilikuwa tu iko kwa kitabu. Sasa wakati nilikuwa naenda kwa kitabu changu mali nimeandika hizi muziki nikapatana naye. Mhm. So kupatana nayo nikasema hii kuimba tu hivi flow yake ikakuja. Mhm. Hauna ni usahau japata habari ama kujua ni nani mkali. Mm-hmm. Nikabeba hivyo nikaenda nao studio. Unamaanisha Dimosh kwamba kuna muda msanii huwa anaandika mistari lakini hana flow. Yeah. Unaona hizi mistari huwa zinakujaga. Ushaona venye zinakujaga tu ni kama kuna kitu imekuingia tu yani. Kuna jamaa wanasema kuna pepo fulani. Bas. Hizi mistari zinaweza kuja hata usiku kama umelala. Mhm. Unaweza mkata saa 8 uandike ngoma. Mhm. Unaona? Wewe inatutesa sana sometimes. Mhm. Yeah. Mm. Saa zingine na kujukiwa uko kazi. Okay, inabidi utulie kidogo. Mimi mistari saizi kuja kani niko job na chukwaga simu. Mhm. Naenda kwa record. Oh, voice ile. Eh, najificha mali tu hivi unaweka tu kidogo. Mhm. Baadaye nikikaa chini nikisikiza hiyo flow, sasa nitaitafutia maneno sasa. Okay. Yeah. All right. Bila shaka mpenzi msikizaji umeweza kulijua hilo kuhusiana na utayarishaji wa muziki kutoka kwa Dimosh GWIJI. So far Dimosh, umefanya kazi na maproducer kama kina nani hivi? Hey, nime work na producers wengi. Mhm. Nimefanya kazi na nikianza na nyuma nimefanya kazi na Unda aka MITAA. Mhm. Ambaye pia ni producer mkali sana ndani ya Malindi. Mm-hmm. Na vile vile kuna producers wengine pia nimefanya nao kazi hapa Malindi japokuwa sahii siwezi kumbuka majina zao vizuri. Okay. Lakini wapo. Mm. Kule Nairobi pia nimefanya kazi na producers wakali. Mm-hmm. Kuna wengine hapo kama kuna mwingine ambaye na work naye anaitwa Tony kule Nairobi. Okay. Ambaye ni producer pia mnoma sana na release ngoma za wasanii ambao wana hit sana. Mm. Ikijumuika pia na hizo muziki zingine za hizi za genge hizo zina hit hizo. Okay. Da. Wanaacha niulize swali moja hapa la utata kiasi. Dimosh GWIJI yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi ama yupo single? Hii ilikuwa kwa lineup ya maswali zako. Ama umepatana tu naye. Hii ni swali ambalo linaulizwa kabla ya swali lingine kwa sababu kuna swali lingine pia linakuja lakini ningependa tuanze na hapo kwanza. Hapo? Eh. Wazee mimi niko single bana. Niko single. Upo single? Da, kwa hivyo ulifanikiwa kumroga mtu akupende ama kufanikiwa kwa sababu Januari tarehe 28 Dimosh katika ukurasa wako wa Facebook uliandika leo najisikia kuroga mtu anipende. Bado sijaimpata huyo ambaye nitamroga nipende bado hajapatikana.
Kwa hivyo bado huko kwenye procedure ya kutafuta. So nasikia hapo niliandika vizuri sana. Mm. Natafuta yule naweza mroga na roho yangu kabisa nipende, lakini bado sijampata bana. Mm-hmm. Unajua, kuna baadhi ya watu Dimosh ambao huwa wanadai especially katika masuala ya mahusiano. Uh-huh. Ya kwamba wasanii huwa hawapo sio waaminifu sana. Uh-huh. Wewe ni msanii, unajua? Uh-huh. Na bila shaka hizi pite za kiusanii umegongana nazo. Yeah. Unazungumziaje masuala ya mahusiano msanii? Hiyo nayo inategemea na venye mtu anakuelewa. Mm. Sisi wasanii unapata mara nyingi sana watu wanasema kwamba eti si ni wabaya upande wa relationship. Mm. Tunadanganyana sana. Eh. Mhm. Hiyo nayo ni hali ya maisha kwa sababu hata anayefanya kazi mjengoni. Yeah. Mtu anajenga pale masonry pia anadanganya. Okay. Hiyo ni wanaume waliumbwa hivyo. Okay. Siwezi sema kwamba eti nataka kujitetea ama nataka kutetea msanii fulani ati sisi ni wazuri. Mm. Unaona? Mm. Sasa wakati umepata msichana anayekupenda huwa tunamtunza. Mhm. Na vile sasa unajua mtu akiwa msanii, sasa ukitofautisha msanii na watu wengine ambao wako kwenye mapenzi. Mm. Unapata kwamba sisi wasanii huwa tunaonekana tuko na mademu wengi. Mhm. Wale hawezi understand ya kwamba hii ni kazi. Unao ikifika kama wakati ukwenda kushoot video. Yeah. Unapata video le maua ya video ni wasichana warembo. Mhm. So wakati uko nao pale umepiga nao video, wewe ukipeleka hiyo video nyumbani ama rafiki yako fulani akiona ya swali ya kwanza atakuuliza, hao hujawapitia hao? pia mimi Dimosh nilikuwa nataka niulize swali hilo ndugu yangu. Kwa sababu siku moja kabla ya Valentine, bwana, mtandao wako wa kijamii uliwekwa picha ukiwa umebeba mtoto fulani wa kike hivi kwenye mikono ya kwako. Alafu sasa hivi unatuambia upo single. Unajua? Unaniweka njia panda ndugu yangu, sielewi. Sasa picha imaanisha kwamba eti hiyo picha kuna acting tulikuwa tukifanya Zanzibar. Maana pia location nimeona imewekwa Zanzibar. Alafu ni tarehe 13 Februari, siku moja kabla ya Valentine. Ndugu yangu tudanganye, tutakubali tu. Nakwambia hapo kuna zoezi tulikuwa tunafanya. Okay. Juu hata huyo msichana nilimpata tu huko kwa beach huko. Nikamwambia niko na nguvu naweza nikakuinua. Okay. Akanambia basi hebu niinue nione. Ehe. Na nikamwambia nakuinua. Mhm. Na wewe ukininua, mm-hmm, nakupa 1,050. Okay, ya Kenya. Aha. Sasa mimi nikamuinua, ilipofika wakati wake aniinua akapata mimi ni mzito sana. Akashindwa. Bwana Dimosh, ndani ya dakika 40 ambazo nimezungumza na wewe ndugu yangu, umenitajia 800, sasa hivi umenitajia 1,050. Yaani hizi pesa wewe unazitaja kama mzaha vile. Ili jina Dimosh, katika maisha ya ili jina Dimosh, ukiambiwa uliweke kithamani ya hela, Dimosh yupo na hela zinapata kama kiasi gani sahi? Udosi wa Dimosh uko katika mabano gani? Sipendi kutaja bana. Iko shida kwani? Unaweza fanya jamani, nikitoka hapa studioni bana, kuna mtu anaweza nisikiza seme wacha tungoje akipita na ile Prado yako yake pale. Tumsimamishe. Okay. Lakini hela ipo. Ya, hela ipo. Hakuna siku siwezi lalamika. Okay. Iko kesi yake na bado tunazidi kuitafuta. Alright. Bwana, dakika 5 mimi nimesalia nazo tuzungumzie hizi album. Pengine ukitupatia siri collab ambazo ziko pale, studio ambazo zimehusika, inatoka lini na vitu kama hivyo. Yep. Collab zipo, kuna zenye nimefanya kama hiyo attachment nimefanya na Vuva. Mhm. Vuva ni msanii mkubwa sana ambaye amepiga ngoma za pale za Gengetone. Mm-hmm. Alipiga ngoma yake imehit na julikana kama Wabebe. Mm-hmm. Wabebe amepiga zingine pia akiwa amejumuisha kina Meja. Mm-hmm. So kuna kolabo zingine pia ambazo nimepiga na wasanii ambao pia wanainuka. Mm-hmm. Kule Nairobi. Mm-hmm. Ambaye pia bado iko ndani ya album. Okay. Sio wengi sana. Mm-hmm. Na vile kuna wasanii wakubwa pia nimefanya nao collab ambaye muziki itatoka
very soon, bado iko student na Eva. Okay. Ambe pia nimepiga kolabo na huyo huyo meja huyo. Kuna kazi na meja inakuja pia? Inakuja. Mbaya sana. Alafu pia kuna msani mdem fulani pia anakuja sana, nimepiga na kolabo kule Nairobi. Hizo pia zitakuja kwa album ambazo zinakuja sasa. Umezungumzia sana Nairobi, album zote tatu zimetarishwa Nairobi? Ya, kwa sababu nimekakaa huko wakati nilikuwa natafuta. So unajua hizo album nilizitengeneza kama niko huko, na zimebeba